Salamu alaikum, karibuni. Tunaandaa chatni cha nazi, cha maembe na cha ukwaju. Chatni hizi ni rahisi kutengeneza, makinikeni nami hadi mwisho wa video hii. Kwanza kabisa tutaanza kutengeneza chatni cha nazi . Hii ni nazi kipande. Nimekikuna vizuri, chumvi tatumia kiasi, tangawizi mbichi lipo na kitunguu saumu tatumia kiasi na kitunguu maji pia tatumia kiasi Pamoja na pilipili mbichi tatu na dania kiasi pia pamoja na maji nusu glasi. Tutaanza kuweka nazi kwenye jagi la kusagia blender. Nazi kumbuke ni kipande kimoja, si nazi nzima nilikuna, kipande kimoja kinatosha. Tutaweka na dania kiasi kidogo kwenye blender, tutasaga pamoja. Tutaweka na kitunguu maji pia kidogo pamoja na zile pilipili mbili pia tutaweka hapo ndani na ile kitunguu saumu iliyoponda kijiko cha cheddar hapo ndani. Hapo tutachukua embe mbichi kipande kuongeza ladha, ongeza ladha hii. Teka na maji nusu glasi, tutafunika jagi letu la blender, tutasaga mpaka isagike vizuri. Baada ya saga, tutamina kwenye bakuli Bakuli safi Hakisha mchanganyiko wako umesagika vizuri, umekuwa very smooth laini. Tutachukua na chumvi nusu kijiko cha cheddar ongeza hapo ndani ya chatini chetu Tutakamwona ndimu kipande ama limao pia zisha ladha na kwa kikalikali umekuwa mbadungwadu yani ndio kiasi kuwa tamu chatini cha nazi Sasa mpaka hapo wenyewe chatini chetu cha nazi kutayari tapambia na dania juu yake na pilipili Nasaga chatini cha maembe embe moja bichi katakata vipande vidogo tatena na blender Tachukua na pilipili mbichi tatu tapeta ika hapo ndani na kitunguu saumu kile kile pondo na tangawizi mbichi nusu kijiko cha cheddar hapo ndani pia Pilipili unavyopenda ukitaka zaidi kuongeza 5, 6 ama kutaka kutia moja ni mapenzi yako Tatena dania kidogo na maji pia nayo nusu glasi Tutafunika vizuri blender yetu tutasaga mchanganyiko wetu wa maembe hadi usagike uwe laini kabisa. Hakisha umesagika vizuri maembe yote yanasagika kila kitu kimekuwa very smooth kimesagika vizuri ndio zime blender yako. Paka hapa maembe yetu yasagika vizuri tamina kwenye kibakuli kisafi Tutaongezea na ile chumvi yetu nusu kijiko cha chai. Tutakoroga vizuri. Hakisha ya chumvi inachanganyikana na maembe vizuri Mpaka hapa chatini chetu maembe kiko tayari hicho. Tutengeza chatini cha ukwaju Tachukua ukwaju wako vipakiti viwili, kipakiti kimoja shilingi 5 sokoni cha uzo hichi Tutaweka kwenye kibakuli. Tutaosha ukwaju wetu kabla tuvuruge, tutaosha na maji utoe uchafu uchafu Kisha baada hapo tamina maji kiasi kama nusu glasi hivi kwenye ukwaju tupate tuvuruge vizuri tupate mchanganyiko mzito mzito. Tavuruga vizuri ukwaju wetu rigirigi mzito mzito tutachuja kwenye kibakuli tupate mchanganyiko safi ambao hauna vitakataka. Maana bahati mbaya sikuonesha ninavyo blend kwa hivyo nimeblend ile ukwaju pilipili mbichi tatu na kitunguu maji kidogo nikaweka hapo ndani pamoja na kitunguu saumu na tangawizi mbichi. Kisha tamina kwenye bakuli. Tachukua chumvi yetu nusu kijiko cha chai itakoroga vizuri tuongezea kwenye ukwaju. Si lazima ukwaju ublend na kitunguu na hiyo waweza tu kuponda kitunguu maji na kitunguu saumu pamoja na hiyo ukwaju ukachanganya vizuri na chumvi yako pia unakuwa sawa. Si lazima kublend. Hiyo tu ni idea nyingine ya kublend sio lazima. Paka hapa chatini chetu ziko tayari Cha kwanza hichi cha nazi, cha pili chatini cha maembe ndicho hicho. Cha tatu cha ukwaju Itatulia kwa maviazi, bajia, sambusa, kababu, mapenzi yako unavyopenda mwenyewe. Asanteni sana kuangalia video yangu, natumai mtapenda mapishi yangu Bye bye.